Mina kuambia kuna wajinga wengi ndani ya makanisa. Utauziwaje mafuta na ununue? Munauziwa vifagio, ukafagie shetani. Ebu nioneshe ile vazi imeandikwa shetani alifagiliwa. Hiyo jinga iko na makanisa inanishangaza siku hizi. Na hizo kanisa zimejaa watu. Hizi kanisa za deliverance, kila siku, every service, people are casting out demons, casting out demons. Hizi demon aziishaki. Hata wahubirigi about roho mtakatifu and spiritual maturity. Kila siku ni mafuta na demons, aziishaki. Wewe ni mugani? Toka! Unafanya nini hapa? Uwi ni buwana yako ama zizi buwana yako? Hizi si kanisa, hizi ni concert. Hizi ni vitimbi. Na unaenda kuambia watu nimetoka church. Church gani? Umetoka circus. The only thing they didn't have is lions and elephants. These are not pastors, these are witch doctors. Wewe, unaitwa nani? Mina kuambia ile ujinga iko kwa kanisa siku hizi inaweza fanya mtu wa hizi. Nyusoma Bible gani? Hizi Bible munasomaga ni gani? Hizi Bible ni gani hizi mnyusoma? Nyusoma Bible gani? Read the word. Know the word. And teach the generations to come. Remember, your son and your daughter will be someone's father and someone's mother. Teach them the skills of fatherhood now and motherhood now so that they shall instill them to the generation that comes after you are gone. There will be church when we are gone.